Oya dada, shika kanda lako, squeeze mjini kila dema na matako, na kama unabisha shauri zako, minakaribia kula kwako. Itwa Guy Vindee Official, kama kawa, kama dawa, ndani ya Vindee Official. Tunapeleka na mutaratara, solo ni kubaya, nataka nikute madem na maboy. Nataka maboy waniambie ni nini wapendi kuhusu madem, na nataka madem waniambie ni nini wapendi kuhusu maboy. Watu ni wengi wengi hapa, acha tuanze na wenye wako hapa karibu. Kuna watu kadha kadha hapa, ni ajeni mabro. Mushikai, shikai moja. Ebu jintroduce. Mimi naitwa Bonik. Bonik? Bonik tu hivyo kila mali? Naitwa Bonik. Bonik, ni nini upendi kuhusu madem? Madem? Madem, kuhusu madem maje? ebu tu light itumlike. Maybe kitumlika unaweza nini? Ni nini upendi kuhusu madem? Madem? Yaani upendi okay, acha niweke hivi. Upendi dem anakaaje? Madem wanono. Madem wanono si wapendo siki. Hiyo tu. Madem wanono si wapendo. Sawa, shukrani. Acha tukuje kwa mwingine hapa. Bro, ebu shika hivi. Bro, ebu jintroduce. Bujo, it's Bujo. Bujo? Yeah. Ni nini upendi kuhusu madem? Tumia mic. Sipendi madem wanatumia ado sana. Napenda ado sana. Hiyo tu? Hiyo tu. Sawa. Aya, kuja bro. Kujeni na hivi ndo? Aya, shikai. Ni aje? Buji introduce. Minaitua PK. PK. PK, ni nini upendi kuhusu madem? Usipendi kuhusu madem? Kwanza sipendi madem. Oje, enda sindi shika. Ni aje? Niko fine. Ebuji introduce. At newest KE hapo iji. Mai kidogo. At newest KE hapo Instagram. Newest KE? Sawa. Ebu niambie, upendi madem wanakaa jama, ni nini upendi kuhusu madem? Kuhusu madem? Itabia yao mdomo tu na pesa. Mesema mdaki kuspend. Ya, tutaki kuspend. Sawa, shukran. Sawa, sawa. Kuna wazito wengine hapa, kuna madem hapa hivi. Ni aje? Ebu shika imoja. Moja. Sawa, mhag. Wamesema niwache wa hagiani. Ebu jintroduce. Hi, I'm Charlotte. Niko poa. Unaitwa? Charlotte. Charlotte, ni nini upendi kuhusu maboy? Ama upendi maboy wanakaa aje? Microphone chukua yetu. Chukua tu uweke. Uivalishe hiyo kitu. Kuhusu maboy. Ivalishe hiyo kitu. Acha niingize ndani. Maboy. Alafu uitumie juu ya hizo makelele ziko around. Sawa, about my boy. Sijui, but dress code. Dress code. Yangu. Yako iko sawa. Iko bie. Sawa, naona tume match. Walai. Apart from the shoes. Hey, nime match na mtu. Wako busy? Mko busy? Sawa, sawa. Au wako busy? Acha tukute. Kute naona kuna mayutman hapa hivi wamebonda. Ni aje bro? Uko fiti? Kabisa. Shikai moja. Ebu jintroduce. Aya, tutani hivi ndo hiyo jua itumlike hivi wote. Ebu jintroduce. Jina? Metwa Weila. Weila? Ya. Ni nini upendi kuhusu madem? Mama upendi madem wanakaa aje? Madem? Cheki, ambia uma beshte zako wanisaidie namba wa, alafu ndo watumia link. Madem? Madem moja beba. Hiyo tu. Ora penda mambua tako. Hato pende nyash. Sawa, nyash. Ndoe bro. Suwe ndo umejua kutetea, umejua kuchangia. Sani tani yako. Ebu jintroduce. Mimi. Bizla.
kiasi tu nichukua alafu na nakata alafu nachukua. Eh? Bizla. Wizla. Bizla. Bizla. Eh. Bizla tu hivyo kila mali. Eh. Ni nini upendi kuhusu madem ama upendi madem wanakaaje? Eh madem. Eh. Hiyo ni ngori. Eh madem wote wanapendwa. Uona je ulona? Madem unaona? Ah nyote mnapenda. Yeye amejua kuchochea mwenzake aseme acha tu nyamaze leo. Asante. Shika, msaidie hiyo yeye mnguka. Msaidie hiyo. Zoni ziweke tu kwa mfuko. Eh anatoka toka. Niaje? Poa poa. Ebu jiintroduce. Mimi naitwa Angelo. IG chosen Angelo. Oh Angelo. Chosen culprit. Chosen culprit IG kila mahali. Angelo ni nini upendi kuhusu madem? Ah madem warefu, madem wana kufala. Madem wako na kirere. Ndio. Ndio. Ebu chukua chukua. Ni aje? Popoa tu. Uko fiti? Niko best. Ebu jiintroduce. Ah kwa majina ni Kaunda. Pale Instagram ni King Kush tu mwenyewe. Eh Kaunda. Eh. Kaunda ni nini upendi kuhusu madem? Eh mimi kwangu mimi madem yako na forward big tu. Ah mimi uongo. Lakini venye ube songo amesema madem kirere pia. Uongo. Lakini kaa uko fiti. Wewe pia hapo ujue tu dem kae dem. Unajua kuna mtu bado atakupenda hii dunia. Huwezi acha solo. Lakini Kaunda lazima ukose forward. Eh lakini lazima ukose forward tu. Saa Kaunda. Wewe usipende madem wasikudanganye. Wewe sahi usipende madem. Lakini wacha gote atu watu wambie tu jina yako. Lakini usipende madem. Sasa kwa majina mimi naitwa Man King hapo. Eh na ni hivyo. Kwa majina. Unaona hadi ni kwa majina. So au wako busy. Alafu niko na maiji hapo hivyo bana jo waingia subscribe. Hapo hivyo kwa Vindee. Yako. Oh yangu, yangu ni 4K pixel. Bana jo alafu akitaka picha na kupata aje. 4K pixel gram. Okay. Sawa.